Maji, mimi naitwa Nuru Okanga. Asanteni sana masubscriber wangu kwa kufanya kazi mzuri. 36,078. Mimi nawapongeza sana, mzidi kusubscribe. Mimi nataka kuongea hapa mambo matatu. Tumeona mambo ya Nairobi imechemuka. Tuko na ndume ngapi saa hii? Tatu. Tuko na huyu Dennis Waweru. Na mimi nataka kwanza nishukuru Dennis Waweru mia kwa mia. Dennis Waweru ni mwanaume, ni wakusema na wakutenda. Mimi nataka niambie wana Nairobi wote, tafadhali. Tuko na Dennis Waweru, tuko pia na kijana yetu Babu Owino, tuko na pia na timu Wanyonyi. Nuru unatudanganya. Babu ashaenda. Sasa hawa watu watatu lazima, unajua pia lazima, Babu ni kijana pia anajitafutia, na Dennis Waweru hapo na maweno. Mimi nimeona Dennis Waweru kama atakuja kwa ballot, na mimi nataka nishauri Dennis Waweru, usiseme hivi na usikuje kusimama kura. Sema hivi kwa sababu nimeona watu kadhaa wakiniuliza, Dennis Waweru anataka governor. Dennis Waweru anataka governor. Huyu akikuja tutampea. Huyu ni mtu ambaye ako na manifesto. So ninaona kama Dennis Waweru atakuwa kwa ballot, pia timu Wanyonyi akuwe kwa ballot, Babu Owino akuwe kwa ballot, naona Wakikuyu watapiga block. Na pia Wakamba, Dennis Waweru atachukua running mate wake kuwa Mkamba. Naona pia Mkamba, kwa sababu ya Kalonzo atawaambia nendeni kwa Dennis Waweru wapige block. So mimi naweza ona hii kiti ya governor ya Nairobi iko 50-50. Na hawa wanaume, Babu na timu Wanyonyi watagawana kura. Alafu Mkikuyu apige kwa mudu wa nyoba. Mudu wa nyoba. Modo. Wakikuyu, modo wa nyoba. Mimi nanifurahianga sana wakati wa kura amchezangi. Na saa hii mimi najua kama kuna kitu Mkikuyu haezi cheza nayo ni vitu mbili. Governor ya Nairobi na president. Mimi najua Ruto ni nyumbani. Sakaja nyumbani. Dennis Waweru ndani. So mimi nataka nishukuru Dennis Waweru kwa kuonyesha ukakamavu. Mimi sitaongea mimbi mingi, nitazidi kuchanganyua siasa kwa sababu najua siasa inakuja hapo mbele, na tunaangalia pia Dennis Waweru wako kwa nafasi nzuri. Ni mtu mdogo ambaye yako na akili ya kurani Nairobi, kwa sababu ukiangalia venye alikuwa MP Kendagoret, ni siasa tu iliingia Ruto akamweka nje na deep state, lakini watu wa Dagoret bado analia. Hata wengi wamenipigia simu wakaniambia, Kanga, tumeona umeongea mambo ya Dennis Waweru. Huyo Dennis Waweru alikuwa mtu mzuri sana, lakini kwa sababu ya Ruto alikuja na watu wake akamtupa hicho. So mimi nataka nishukuru Dennis Waweru kwa kujitolea kusaidia wana Nairobi. Na hii Nairobi nataka mtu ako na akili kama Dennis Waweru, ambaye angalii nyuma, ambaye abembelezi, ambaye anajitolea kutafuta rasimali akileta hapa Nairobi County. So Dennis Waweru, mimi niko nyuma yako, na tutaangalia hiyo maneno, tazidi kusupportiana kwa sababu wewe pia umenisupport na umenijenga. So mimi sina mengi. Dennis Waweru, God bless you, na majaliwa Mwenyezi Mungu, tunaamini ya kwamba 2027 kwa hiyo ukakamavu yako Dennis Waweru utakuwa governor ya Nairobi County. Mwisho, hizi maneno ukitaka kuangalia, unaenda Mtembe TV, utaangalia pale, na chaneli zote ambazo nitaenda utaangalia pale, na don't watch video without subscribe, comment, share, ingia and like. Ingia kwa YouTube channel yangu, subscribe huko Nuru Okanga KE. Ingia kwa Facebook, subscribe. Pia TikTok, subscribe. Na ucomment, na ushare. Mupate vitu moto moto. Na mupate vitu moto moto kama Dennis Waweru. Hapa sasa hii studio yangu ni ile studio na waletea siasa moto moto. Wale viongozi, ukisikia nimetaja kiongozi, huyo ni kiongozi ni shupavu. Mwenye ako na future. Yani ni mwenye ako na future, na ni mwenye ameona Nuru Okanga hajasoma, lakini waja nimweke kwa mwili. Ni mtu amba ako na bright, kisupa na brain. Dennis Waweru ameona mimi niko na brain. Thank you very much Dennis Waweru, zidi kunisupport. Mimi ni Mluhya. Unaona yule kiongozi ambaye ameona niko na future, Dennis Waweru ni mtu wa kutoka Mount Kenya, mimi ni mtu wa kutoka Western, na unaona ananishika mkono. So Dennis Waweru, thank you.